na nataka kusema ya kwamba jana tuliona the former president Uhuru Muigai Kenyatta, na tumemuona usiku ametokea kudanganya ya kwamba polisi wameingia kwa boma ya kijana wake. Na mimi nimeangalia hiyo maneno vizuri, nikaona agenda ambaye ameficha. Hawa watu hawataki serikali ifanye kazi, na meungana wao, wakaungana na Raila Odinga, wakashikana na wale watu wote walianguka siasa ya 2022. Na agenda yao ni moja, kuhakikisha bado tumebaki kwa zile minyororo walituwekea za state capture, na maneno ya kuhakikisha siasa ya hii nchi it's controlled na hizo familia kidogo. Mimi kama mbunge wa Manyata na a young parliamentarian na kijana ambaye amechaguliwa na watu wa Manyata at a young age, nataka kuambia Uhuru Muigai Kenyatta ya kwamba wakati yake imeisha, na kulingana na ile inaitwa modus operandi, ni ukishamaliza term yako as the president of this country automatically unafaa kuretire, utulie na watoto wako, utulie uendelee kufanya shughuli zako, na unatumika na ile serikali imeingia kuitishwa ushauri, kupeana advice ndio uweze kuwa ule inaitwa statesman, kwa sababu unapewa hata pesa nyingi sana kama president after umeretire. Lakini hii maneno ya kufund, kupeana pesa ndio serikali iweze kusambaratika, mimi nataka kusema hivi, immediately tumefungua bunge, mimi napeleka mswada ya kutengeneza a state capture commission ambayo itaangalia in posterity maneno ya kuhakikisha hii nchi yetu haitarudi katika minyororo ya watu kidogo ambao wanataka kuendelea kubenefit na siasa ya hii nchi. Na nimesema hivyo nikijua mtu kama Raila Odinga yuko katika siasa si kwa sababu anapenda hii nchi yetu, ni kwa sababu anatengeneza pesa nyingi sana akileta vurugu. Alitengeneza pesa wakati wa Uhuru, akapewa pesa akafanya handshake. Alichukua serikali nusu wakati wa Kibaki. Alichukua serikali wakati wa Moi, akafanya ukora akaingia kwa serikali yake. Hiyo yote ni biashara. Sisi hatuko katika biashara, tuko katika kuangalia maisha ya wananchi. Na ningeomba wale watu naweza ita octogenarian wa siasa yetu ya hii nchi yetu watulie, na hiyo motion nitaipeleka bunge immediately tumefungua. We need to start a commission, ya state capture commission, ya kuhakikisha tumeangalia wale watu wana monopolize vitu ambazo wananchi wetu wanafaa kuwa wana benefit. Maziwa, Telkom Kenya ilienda with only 6 billion Kenya shillings, an organization ambayo ilikuwa yenye tumekuwa sisi wenyewe kama watoto wadogo hadi tukakuwa wakubwa tukisikia how big it is Telkom Kenya. Wameiba kila kitu, wamebakisha ma loans, then ule mtu amekuja na agenda ya kutoa sisi katika hiyo shimo, wanataka kusambaratisha serikali yake. Haitafanyika hata kamwe kama sisi tuko. Wenu Uhuru Kenyatta alitoka jana usiku, aliulizwa swali, akaulizwa ya kwamba wewe unakana umekuwa ukifund opposition katika maandamano ile imekuwa ikifanyika katika nchi. Hiyo swali aliavoid, akasema Raila ni rafiki, anafaa kukutana na yeye, lakini hakukana hata kamwe ya kwamba amekuwa akifund maandamano. And it is a shame ya kwamba wewe umekuwa retired president, unakula benefits za a retired president. Ulitoka state house ukaiba magari zote ukaenda nazo kwako, hatukushughulika na wewe, lakini sasa umetokea tena kuvuruga ile serikali ambayo inafaa kuangalia wananchi. Hata kijana wako ama mwingine mwenye unataka aendelee na hii siasa, anataka kutafuta apate nchi ambayo iko na amani. We want to preach peace, na tuhakikishe watu ambao wako wanaendelea kuenjoy amani. Biashara ya mtu isiguzwe, kazi ya mtu isiguzwe, na nashukuru sana polisi wetu kwa sababu ya kuhakikisha
maandamano imekwisha katika nchi yetu ya Kenya. Mimi nataka kukuambia hakuna mahali unaweza uzisha mtu ambaye ana fund maandamano. Mimi ni kama mimi ukuo unanikata mguu mahali moja na hiyo pande nyingine na kuitisha advice. Kwanza kama unataka kuwa consulted, you need to shape up, utoke kwa siasa ya kila siku, utoke kupigania Jubilee. Kwa sababu Jubilee sasa iko na kanini kega na wenzake. Ndiyo sasa tukuuzishe kama statesman. Na hata hiyo kiti tulikupea, kiti ya kufanya amani katika Congo na unaleta vurugu Kenya, hata hiyo tutakutoa. I will put a motion kutoa yeye katika hiyo kiti yake.